Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa GLCM TV, nina habari njema nataka nishare na wewe. Nina ujumbe mzuri leo kwa ajili yako. Ninataka nikushirikishe habari njema za Yesu Kristo, na leo nataka tujifunze kitu kimoja kizuri kabisa ambacho kinasema nifanye nini nipate kulisi uzima wa milele. Hili ni swali ambalo miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa kwenye Biblia, ambalo bila shaka wewe na mimi tunajiuliza. Hata mimi natamani nijue nifanye nini nipate kulisi uzima wa milele. Na mtu mmoja kwenye Biblia katika kitabu cha Luka ile sura ya 18 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kulisi uzima wa milele? Hili ni swali zuri sana ambalo nataka nishare na wewe pia. Huyu mtu aliuliza, ambalo bila shaka hili swali unalo wewe na mimi, ya kwamba nifanye nini nipate kulisi uzima wa milele. Na Biblia imejawa na majibu. Bila shaka leo kuna majibu tutakwenda kuangalia, na miongoni mwa majibu ambayo tutakwenda kuangalia linatoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 3 na wa 4. Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 3 na wa 4. Kuna jibu hapa la nini ufanye, mpenzi mtazamaji wangu, ili upate kulisi uzima wa milele, au nini nifanye pia na mimi ili tupate kulisi uzima wa milele. Jambo la kufanya ni hapa, naomba nisikilize. Biblia inasema hivi katika Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 3, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Biblia inazungumza kwa habari, Yesu anazungumza, anasema ya kwamba amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto vichanga au watoto wadogo, kamwe hamtaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Biblia imetupa kanuni na imezungumza majibu ya nini ufanye ili upate kulisi uzima wa milele. Mpenzi mtazamaji, ni kuongoka, ni kubadilika, ni kugeuka, ni kushuka na kunyenyekea. Ni lazima unyenyekee na ushuke. Biblia inasema ya kwamba ukishaongoka ukanyenyekea na kushuka, Biblia inasema ya kwamba utaurisi uzima wa milele. Lazima uwe na tabia kama za mtoto mdogo. Na Yesu alitumia mfano mzuri wa watoto wadogo, akasema lazima ugeuke na ubadilike uwe kama mtoto mdogo. Nini maana ya mtoto mdogo? Mtoto mdogo ana tabia zake, na bila shaka tunaelewa ya kwamba mtoto mdogo ni hasemi uongo, anasema kile ambacho ameambiwa au anachokijua, huwa adanganyi. Lakini mtoto mdogo hana kiburi, ana uwezo wa kufanya kile ambacho ameelekezwa. Kwa Yesu anatufananisha, kama tunataka kulisi uzima milele, lazima tukubali kushuka na ongoka na kubadilika na kuwa kama watoto wadogo. Lakini unaweza ukaona pia Yesu alitupa kielelezo kizuri sana kwenye ile wa Filipi ile sura ya 2 na ule mstari wa 8. Wa Filipi sura ya 2 na ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Biblia inazungumza kwenye Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, Biblia inazungumza ya kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa na umbo kama wanadamu, Biblia inasema ya kwamba alijinyenyekeza, akajishusha, akashuka chini, akashuka chini. Na Biblia inasema akisha kujishusha chini na kunyenyekea, akajifanya kama hana utukufu, ingawaje ni mwenye utukufu wote. Na Biblia inasema Mungu akamuinua, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na likiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo unaona kanuni ni kunyenyekea na kushuka. Lazima ushuke na kunyenyekea. Lakini Biblia inatupa kielelezo pia kingine kizuri kabisa ya kwamba ili tuweze kurisi uzima wa milele, lazima tushuke chini na tunyenyekee. Biblia inaeleza kwenye ile Samueli wa 2 ile sura ya 6 na ule mstari wa 18. Samueli wa 2 sura ya 6 inazungumza habari nzuri za mfalme Daudi wakati akilipeleka sanduku la Bwana. Biblia inazungumza kwenye Samueli wa 2 ile sura ya 6 na ule mstari wa 20. Itasoma mstari wa 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje,
aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani! Alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu barazuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu na juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliosema kwao kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku za kufa kwake. Biblia inazungumza kwa habari ya Daudi wakati akilipeleka sanduku la Bwana. Biblia inasema Daudi alicheza, akacheza mpaka nguo zake za kifalme zikamwanguka, na Mikali binti Sauli ambaye ni mke wake akamsiaki, akasema, jinsi gani leo umenizalilisha mume wangu, umecheza mpaka mavazi ya kifalme yakaanguka. Lakini Daudi akasema, mbele za Bwana mimi nitakuwa hafifu, nitajishusha chini, lakini kwa hawa vijakazi na wafanyakazi wangu nitaendelea kuwa bosi kwao. Kwa hiyo ili uweze kulisi uzima wa milele lazima ushuke, unyenyekee. Hata kama ni bosi, una cheo kikubwa, ni tajiri, una mali, una watu wengi wanaokujua, lakini nachotaka niseme, unapokuwa mbele za Bwana lazima ushuke, unyenyekee mbele za Bwana, ndipo utaweza kulisi uzima wa milele. Na Yesu alitutolea kielelezo hicho. Lakini pia unaweza ukaona kuna kielelezo kizuri kabisa kwenye Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza na mstari ule wa 13, habari za Hana wakati ameenda Shilo kuomba mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba Hana alikuwa akinena mbele za Bwana kwa uchungu, na midomo yake ilionekana kucheza tu, lakini maneno yalikuwa yasikiki. Na ndipo kuhani Eli akamwambia, utaacha hata lini kulewa? Lakini Biblia inasema ya kwamba Hana akamwambia, usizanie nimelewa, lakini nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, ya kwamba nimeshuka na kujiachilia mbele za Bwana kwa ajili ya teso nilionalo. Na ndipo Eli akamwambia, kama ni hivyo basi Bwana akupe haja ya moyo wako. Kwa nini ukaona unapokuwa mbele za Bwana lazima ushuke na kunyenyekea. Kwa hiyo kama unataka kulisi uzima wa milele, mpenzi mtazamaji unanifuatia na kuniangalia kwenye TV yetu nzuri hii, lazima ukubali kuongoka, kugeuka na kubadilika. Weka pembeni umeneja wako, weka pembeni handsome na beautiful wako ulionao. Ni kweli ni mzuri, lakini weka pembeni utajiri wako, weka pembeni fahari yako ulionayo. Unapokuwa mbele za Bwana lazima ushuke. Maana Biblia inasema kwenye Isaya 66:1-2, kwenye Isaya 66 na ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mungu anasema, mtanijengea nyumba gani ya kukaa? Maana Mungu hakai kwenye nyumba hizi tunazojenga leo, lakini ni mahali gani? Maana anasema mbinguni ndiko kiti chake cha enzi, na duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Lakini anasema ninakaa ndani ya mtu. Maana Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yako na ndani yangu. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba anakaa ndani yetu, Mungu anatenda kazi na watu gani? Na watu walioshuka na kunyenyekea. Anasema hao watu wanaotetemeka wanaposikia neno lake, manake wanalipokea neno la Mungu kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa sababu ndani ya neno la Mungu uko uweza na nguvu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, nataka niseme nini? Yesu akasema na wanafunzi wake kwenye ile Luka sura ya 10 na mstari wa 21, wakati amewatuma kwenda kushuhudia, wanaleta taarifa ya kwamba Bwana, hata pepo anatutii kwa neno lako. Akasema msifurahi kwa sababu majina yenu, kwa sababu pepo anawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na saa ile alishangilia katika roho, akasema ninakushukuru Mungu wa muumba mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya umewaficha wenye akili na hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Na Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Kwa nini ukaona Mungu anawafunulia watu walioshuka na kunyenyekea, walioshuka na kujishusha mbele za Bwana, na ndipo Mungu anawainua. Na kwa sababu hiyo una uwezo wa kulisi uzima wa milele kama utakubali kushuka na kunyenyekea mbele za Bwana. Utakubali kugeuka na kuwa kama mtoto mdogo katika habari za kumtafuta Mungu, na kwa habari za Mungu nataka nikwambie utaurisi uzima wa
milele na utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama unatamani kulisi uzima wa milele, unaweza kufanya hivyo na pia ukamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ambavyo nimesema kwenye kipindi cha kwanza au kwenye sehemu ya kwanza ya mafundisho haya, unaweza ukaupata uzima wa milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kushare na kusubscribe kwenye channel yangu hii na kwenye account yangu hii ya GLCM TV. Unaweza kanipata pia YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina, amina. Barikiwe na Bwana. Amen.